gostosa, gostosa, gostosa. A quiser tua sani, gostosa, gostosa, gostosa. Gostosa, gostosa, haki zetu wasanii. Wasanii wagonjwa, wagonjwa na wazee. Wazee. Na kwa hiyo hapa sasa hivi tuko kwako mzee Makame. Mimi wenu huu leo kwa mara ya kwanza nimejisikia tasmini semeni. Nafurahi. Na hapa ndo najua umuhimu wa kazi zetu za sanaa zilizokuwa zimezifanya. Na kwa bahati nzuri kama mkeniuliza mzee Makame huko msingefika. Hapa Makame jina langu halijulikani. Julikana jina langu mzee Mfupa. Mkeo Mfupa, mtoto wa Mfupa na nini. Nashukuru sana. Sanaa yetu ya zamani bwana, sanaa watu wanaiuzia mpaka leo kwa sababu sanaa iliyokuwa unajitolea. Unaona mambo ya sanaa ya sasa hivi bwana, biashara na biashara inataka harama. Gharama shida. Sasa. Na unapokwenda unapotaka kufanya filamu ala uipate kutoka bara, kutoka bara kule kama hakuna msanii wao maarufu anajulikana si rahisi. Na kumleta kule mtu ajiacheke tu basi hiyo pesa yake bora ujenge basi. Sasa timiliki sisi kazi zetu tusaidie kupata ile ile pensheni yetu ya lao. Isiwe kwa tunapata pesa 4 nini sasa hivi timiliki ndio mwanzo kwanza kupata pesa kidogo, lakini sasa hivi tangu kuingia neno COVID hapo tena ilikuwa tunapata kasoro tu. Wakati mwaka mzima tunapata pesa kidogo. Na serikali waziri atusaidie apate kuongeza fungu kidogo ili na sisi tumsikie. Profesa Atimiliki ndo naezungumza sana. Maana na mimi wananifaa sana au mnanifaa kwa sababu msingiacha yenu mkanifuata huko. Sawa. Na Mwenyezi Mungu katuambia ndoone first jibu lako mniombeeni nikupeni. Ukiomba kheri unaipata kheri, ukaomba shari unaipata shari. Na mimi nimo katika kuomba kheri ndo kwa tunapata 1020 tumeongezewa. Ndo katika jumla ya shukura zenyewe. Na ukiwa hukumshukuru binadamu mwenzio si mtu. Kweli. Na kwa sasa na mbuzi. Sawa, mbele yako ni maofisa tumekuja kukubagua. Na kukupa chochote kitu hichi kama ni zawadi na shukrani na kukuenzi yetu. Kwa hiyo tunaomba upokee hivi yote ni vya kwako. Sisi kupokea. Kwa sababu yote sina, lakini makazi ndio kama hivi. Nitachukuliwa hapa, nitakwenda nitakaa hapa. Wakichoka watanipeleka hapa. Lakini hii matibabu. Sasa niwategemee makazi, niwategemee unichukua wakanitibu, wanirudishe. Ni pesa vya wana watoto wao wananifanyia mie tu kila wiki nipeleke kule kwa Yusufu. Nikatibiwe na kwa shida. Lakini nikipata hicho kibajaji tume kinipeleke kinirudishe. Basi. Makazi tena popote pale. Na muda wenyewe hamna tena. Wewe ukiona hivi jahazi linazama kidogo kidogo, lishaanza kiuno ujue na mbele linakwenda ile. Namaliziki hapa alhamdulillah. Ni mzuri sana. Wanafanya watu wanachukua na faidika. Tumefanya marekodi shughuli nzima, tumefanya michezo. Michezo ambao sasa hivi ingalikuwa ni sasa hivi ni kwenye biashara. Mshindano wa Dr. Ayubu. Mchezo wa ukombozi wa Afrika ambao mpaka Ulaya ambao watu wanasemekana huko. Tumefanya ni hobi na biashara. Sasa ndipo sasa hivi ule unafanya hapo. Na huko walikuwa chatu wa nyingine. Kwa hivyo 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 kuchukua sasa hivi ni mgole na kushukuruni. Na tushirikiane na serikali yetu ya Mwanamelodi. Ni kukuza sanaa na kule kuboresha. Ili vijana na hao wafaidike. Inshallah, wafaidika wao walimu hai na sisi. Tunafaidika kama hiyo ni hapo hivyo. Kwanza nashukuru serikali yangu hii ya mapinduzi.
kunijali. Kwa hivyo namshukuru sana mwenye na kushukuru sana nini watu wa Kosoza. Nashukuru watu wote wa habari wote na nashukuru. Na kwa zawadi hizi zaidi na lazima kushukuru. Na mida ya leo siku yangu ya kutoa madua, nitazidi kutoa madua, tukae vizuri kwa amani. Amani yetu idumu ya rabbil alamina. Wallahi mnakoga unajua hakuna zaidi ya shukrani. Hakuna zaidi ya asante. Eh? Kwa vile utakapotoka kusema vyote asante haina zaidi. Kwa mimi nashukuru, asanteni sana. Mungu akujazeni kheri na Mungu amjalie kheri rais wangu mwenye. Eh, azidi kuendelea na tuendelee naye. Eh? Nadhani sina zaidi na uongozi wake. Nashukuru sana vile mnatu. Na kujali. Na kusaidia. Kwa hivyo moyoni ndio. Wasanii tusitupwe. Ndio. Wasanii tufanye kama wanavyofanya wenzetu. Maana ukatizama nchi za wenzetu hapo Dar es Salaam. Alokuwa msanii hasa toka mwanzo mpaka mwisho. Kaanza usanii. Wana majumba na kila kitu. Wanakuwa wako kipaumbele. Sasa na sisi tufanye kile kipaumbele japo kwa sababu tumetapita. Lakini tuwe na kipaumbele wa wasanii, tujulikane, tuonekane kwa kila kitu. Limetokea neno la usanii na sio japo najikongoja miguu yangu tatatata ninakwenda. Kwa hiyo shukuru serikali yetu kunaraukwenda kukumbuka kwa japo kidogo kwa sababu hayo ni alikuwa ni masikitiko yetu makubwa. Kwa tumetupa, tumeachwa, tushirikiwe. Kipindi cha Dr. Sheni nakumbuka mimi waliwahi kuja watu wa sanaa ya kuniona na kuniletea chochote. Lengo letu la ziara hii ni kuwafariji wasanii na wabunifu wakongwe pamoja na wazee. Na jumla ya wasanii ambao tumewafariji katika mwaka 2024 ni 15 ambao tumewapitia katika maeneo mbalimbali kwa upande wa Unguja. Kwa upande wa afisi ya msajili wa kimiliki, tumeandaa mkakati maalumu ambao upo kwa ajili ya kuwafariji hawa wasanii na wabunifu. Na zoezi hili linafanyika mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunawainua kiuchumi. Tofauti ni kwamba wagonjwa ni wengi sana, ukizingatia kwamba maeneo ambayo wanapatikana ni maeneo tofauti tofauti ambayo ni mbali sana. Tumepitia baadhi ya wasanii wanasema kwamba hawana maeneo ya kukaa, hawana zana zile, kwa sababu wengine ni wakongwe sana, hawana zana ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kawaida kimaisha. Hili pia nalo tumelichukua na tumelipokea vizuri.